Sema. Sahi, ninajua kwamba somo si grades. Masomo si A minus na E. Masomo ni skills. Lazima ujue yale ambayo umesomeshwa. So wewe kama uko hapa tu kupata A minus na hujasoma kitu yoyote, hauko kutaka mpangulio yetu. Tunataka vijana wafafi, au mvulana au msichana akitoka hapa anajua ile anajua kuongea Kiingereza sanifu, Kiswahili sanifu, anajua kuhesabu vizuri, algebra na everything, anajua chemistry, anajua physics. Tumeshindanika kabisa yale mambo tumeiona katika mashule zetu za papi. Si zote, lakini wengine. Na hii mambo ya exam cheating inaendelea kote nchini, lakini nakaa kama sasa imebaki eneo la Northeastern. Na eneo hili letu la Fafi constituency imeharibika kabisa. Ndio tunataka kutoa hiyo uchafu yote. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni headmaster, kama wewe ni wa primary ama secondary, na unafanya kitendo hayo, siku zako zimesalia, utatoka Fafi constituency. Jambo ambaye limenisikisha kabisa, nilienda Hagadere siku nyingine, mama kutoka Bura, mtu wa Bura kabisa, Rel Khasen, Halkente, Orefafe, Hagadere, aniletea kijana yake. Kijana alikuwa na admission ya University ya Kampala. Na kuna wengi walikuwa na mimi sikio hapo, wengine wanajua. Alikuwa na admission ya Kampala University Medicine. Kijana huyo alikuwa amesomea shule ambaye iko Jarajila. Alikuwa na B+. Kijana alikuwa pale, mama alikuwa pale. Mama alikuja kuuliza fees. Nikamwambia kijana soma hiyo barua ya admission uko naye. Na alishindwa kusoma kabisa hiyo barua. Alishindwa kusoma lile barua alikuwa nacho. Sasa hivi tunaongea, watano walifukuzwa kutoka medical colleges, kutoka Fafi. Walipewa admission kuingia class wako zero. Sio zero program ya fees, zero kabisa. Hiyo mswada haiko hapa Bura Secondary School, haiko Fafi Girls Secondary School, haiko Nanigi, haiko Shil, haiko, ziko shule mbili tu. Na hizo inaitwa conmanship. Una con wazazi, unaoibia wazazi, unaambia walipe fees, wanamaliza. Mtoto akimaliza form 4 hajui kuandika jina yake, hajui kuongea Kiingereza, hajui kuongea Kiswahili, hajui hesabu, ndio yako na B+, anamwambia nataka kuwa jeshi KDF. B+ anakuambia nataka kuwa KDF, kwa vile anajua akienda college hawezani na college.